Mungu wetu ni mkuu, matendo yake ni makuu. Sema, Bwana Yesu ni mkuu, matendo yake ni makuu. Bwana Yesu ni mkuu, matendo yake ni makuu. Aliakausha maji, akasema, akasema siku achi maji ya mali ya jamu, akasema, akasema siku wazi we ukini ami. Usiponi bariki, siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ombe Bwana, ninajua. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Sema Bwana niongoze, come on. Uniongoze kwa huruma zako. Mwambie Bwana usiponibariki, usiponibariki siwezi kwenda. Najua, ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Mwambie Bwana ninajua. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Sema baraka zako, baraka zako ziwe na mimi. Na macho yako, na macho yako yawe na mimi. Mapenzi yako yawe na mimi. Baraka zako ziwe na mimi. Nyanyua mikono yako juu mbele za Bwana. Inua mikono yako juu kabisa. Inua juu kabisa mikono yako. Rawa shanda la basako, robokoria nda la basako.
juu yangu nasikia nguvu za Mungu zimenifunika. Upako umenifunika. Na niliona wingu. Nikaona upinde wa mvua umetanda. Nikaona upinde wa mvua umetanda. Nikamuuliza Mungu maana yake nini? Akaniambia leo nataka nijifunue juu ya watu. Karabashandarabasakorobushata. Na sijajua Mungu anataka kujifunua kwa nani. Lakini Mungu aliniambia nataka nijifunue kwa mtu leo. Kwa hiyo inawezekana tuko mamia ya watu. Na wote mnaotusikiliza kwa njia redio. Mnaotutazama kwa njia television. Sijajua Mungu anataka kujifunua kwa nani. Na nilipoona wingu kama mkono nikaona mtu ameshika kalamu. Halafu ameshika diary. Akiandika tarehe ya leo. Akiandika tarehe ya leo. Halafu akasema tarehe ya leo sitaisahau. Rivo shanda nyanyua mikono yako juu. Wewe ni mfalme wa wafalme. Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka. Wewe ni mfalme wa wafalme. Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, Alfa na Umetukuka. Wewe ni mfalme wa wafalme. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Alfa na Omega. Umetukuka, umetukuka. Amezungukwa na maselafi na makerubi. Wazee 24 hawachoki usiku na mchana. Wanaimba wakisema haleluya. Riba ushanda. Nyanyua tu mikono yako juu. Kuna kitu Mungu anataka kufanya hapa juu ya watu. Na nguvu za Mungu zinaanza kupita juu ya watu hapa.
Hakuna namna ambavyo tunaweza tukamwambia haleluya na asishuke. Riva shanda rabako ramandi karabasako. Jiachie tu mbele za Bwana. Nimekuambia niliona tarehe ya leo ikiandikwa kwenye diary. Ya kwamba tarehe ya leo sitaisahau. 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 Robo shakarabasanda. Robo shakarabasanda rabasaka. Kandolo rika shanda. Robo shakarabashanda. Upako unapita juu yako. Yes. Nguvu za Bwana zinapita juu yako. Wako watu wanapokea. Wako watu wanapokea. Wako watu wanapokea. Oh, sijajua kwa upande wako. Sijajua kwa upande wako. Lakini Bwana anapita. Kandaraba kori andaraba sata. Anajifunua kwenye maisha yako. Anajifunua kwenye uchumi wako. Inawezekana umelia. Inawezekana umechekwa. Kandaraba kuu. Hori andarasa. Hori akari andorebo. Hori akarasana. Hori akiri andarasa. Kari andarako. Randa kaya kikarandarako. Hori akakikari andaraka karabako. Kandikaraka kandarabako. Hori andarasika. Hori akari andarabasaka. Wako watu wanapokea nguvu za Bwana. Wako watu wanapokea nguvu za Bwana juu yako. Hori asana. Ori asana, ori asana, orobo sana, ori kandara sako, ori kandara kasika, kanda karabako, okori anda karabakasira, kiri anda rabashana, orobo sana, karobo shakarabasako. Inu watu mikono yako juu. Iko nguvu inaachiliwa juu yetu. Mandarabasha korobosiki. Iko nguvu inashuka juu ya watu. Na Mungu anaangalia kiu ulio nayo. Anaangalia haja ulio nayo. Anaangalia haja ya moyo wako. Na kuna watu upako unawashukia sasa. Oh, kama moto ulao. Kama moto ulao. Oh, robo saka rabashanda. Robo sanda rabashika. Korobo korianda rabashata. Uko moto unapita. Uko moto unapita. Uko moto unapita. Juu yako sasa. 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 Unapita juu yako. Oh, robo saka. Kanda rabakoria. Oh, rika shanda. Kandarabako, orobo shanda, moto unapita, moto unapita, moto unapita, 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 orobo sakarabasho. Yes. Achilia, achilia, achilia. Usizuie. Kuna kitu Mungu anataka kufanya juu ya watu. Kuna kitu Mungu anataka kufanya hapa. Na Roho Mtakatifu ametanda kama hema kwenye nyumba hii. Ametanda wingu lake kama hema. Ametanda wingu lake kama hema. Kama hema, kama hema. Oh, ribo shanda. Kandaraba korianda rabasanda. Oh, robo korianda rabasika. Ametanda wingu lake. Kama hema. Kama hema. Kama hema. Oh, robo saka. Taraba shanda. Oh, rika shanda rabasaka rabashako robos. Tuna. Omba uwepo. Unatamani uwepo wa Bwana uende na wewe, nyanyua mikono yako juu. Imba kama vile hujawahi kuimba wimbo huu. Na kuna watu takapoimba wimbo huu,
utasikia kama kulia ndani yako usizuie. Utasikia hali ya maombi ndani yako usizuie. Tunapoimba wimbo huu, imba kwa kumaanisha ni mwanzoni mwa mwaka. Tuombe uwepo wa Bwana uende pamoja nasi, na Mungu atusikie, na Mungu aturehemu. Aombe kabisa tandarabakoria. Inua mikono yako juu. Tarabashakarabasakorobosh. Yes. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Utusikia siku ya leo, siku ya leo. Kama uwe binasi. Hatutaki kutoka hapa. Hatutaki kutoka hapa. Kando robo saka. Hatuwezi. Yes. Peke yetu hatuwezi. Nenda nasi. Robo shakarabasa. Tunaomba uwepo wako. Uende nasi. Kandarabashandarabasako. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Utusikie Bwana. Uwasikie watoto wako. Kama o uende nasi. Hatutaki kutoka hapa. Hatutaki kutoka hapa. Yes. Jiachie kwa Bwana. Peke yetu. Kando robosu. Tunaomba wepo wako ndani nasi. Tunaomba wepo. Paza sauti yako kwa Bwana. Ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Wendi nasi. Yes Lord, yes. Imba kwa kumaanisha. Imba kwa kutafakari. Na nguvu za Mungu zitashuka juu yako. Omba wepo wako. Twende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Endi nasi. Hatutaki kutoka. Yes. Robo sheke. Kame robo. Robo koria. Robo rikashana. Kame robo siko. Yes Lord. Mikono yako juu kwa Bwana. Nyanyua juu kabisa mpaka kule juu, juu kabisa. Nataka tuimbe wimbo huu ubeti wa kwanza bila vyombo.
kuchimba kutoka ndani ya moyo wako. Na kuna kitu kitatokea ndani yako. Na wale waliosoma habari ya Musa wanaelewa maana ya wimbo huu. Musa alimwambia Mungu, kama huendi pamoja nami usinitoe mahali hapa. Ni hasara kubwa sana kuanza msimu mpya na kutembea ndani ya msimu mpya bila ya Mungu, bila ya uso wake, bila ya uwepo wake kwenye maisha yako. Riva shandara basakara bashiko, nyanyua tu juu mikono yako. Kandara bako, nataka tuimbe kwa sauti hapa. Ninaomba uwepo. Paza sauti yako. Yes, yes. Ewe Bwana wa majeshi. Paza sauti yako. Mbingu zisikie sauti yako. Kama huu mwambie kutoka ndani ya moyo wako. Tukiwa tumeinua tena mikono kwa sauti kubwa, tumwambie ninaomba. Ninaomba. Ndio, ndio, uwepo wake unashuka juu yako. Uwepo wa Bwana unashuka juu yako. Kama haendi nasi hatutoke hapa. Ng'ang'ana na Bwana kama Yakobo alivyong'ang'ana na Bwana. Ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana. Usimtazame jirani yako. Wewe na Bwana, wewe na Bwana, wewe na Bwana. Ropa kolia shata. Mwambie tena, ninaomba. Ninaomba uwepo wako. Ninaomba. Wende nasi. Ng'ang'ana, ng'ang'ana. Yakobo aling'ang'ana. Kandaraba koria ndarabasa. Tusikie. Yes, Lord. Kama huu. Hatutaki kukua. Nyanyua mikono yako. Uwepo wa Bwana tayari uko hapa. Umemwambia Bwana, ninaomba uwepo wako tembee nami. Amini kwamba huo uwepo unashuka. Huo uwepo unashuka. Umemwomba kwa kinywa chako. Umemwomba kwa kinywa chako. Amini ya kwamba anashuka. Ya kwamba anashuka. Na kuna watu anawashukia sasa. Na kuna watu anawashukia sasa. Oh, inawezekana mwaka jana umetembea bila uwepo wake. Na Mungu anasema ya kwamba mwaka huu hautatembea peke yako. Nitaenda pamoja na wewe. Nitaenda pamoja na wewe. Nitaenda pamoja na wewe. Oh, kwenye biashara yako nitaenda pamoja na wewe. Kwenye huduma yako nitaenda pamoja na wewe. Oh, kazini kwako nitaenda pamoja na wewe. Oh, robo sana. Kandara bakoria, orobo koria ndara basa, kandara bako, oria ndara basa, ria ndara bako, uepo Bwana, unashuka juu yako, kandari ya basika, orobo sana, robo ria ndara basaka, kandara ba, wako watu wanapokea, wako watu wanapokea, wako watu wanapokea, upako, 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 oh, rika sana. Rika sana, orobo sana, kanda rabako, orobo saka rabashanda rabas. Inaomba uketi taratibu kwenye upo Bwana. Jesus. Mungu awabariki waimbaji. Na watu wa vyombo, Mungu awabariki. Yes. Inua mikono yako tu miwili juu. Funika macho yako. Funika macho yako. Kandara mashako. Something is happening. Something is happening. Inua tu mikono yako juu.
mpaka kwenye television, mpaka kwenye radio. Something is happening. Iko nguvu ya Bwana inapita juu ya watu. Ramandaribo shikikikikindiri mondaraba ramamandaribo bobokoriandaraba siki akokokokokoriandari kikikikiriando akokokokoriandariandi karabakandiri monda akokokokoriandiri akakandiri andarako akokokokoriandira ndarasa andishaka. Unanena kwa lugha, mwambie Bwana, hii lugha ulionipa nataka niitumie kukuabudu, nataka niitumie kukuabudu. Unanena kwa lugha, nena kwa lugha, mwambie Bwana, hii lugha ulionipa nataka niitumie kukuabudu. Oh, mwimbaji mmoja akaimba ya kwamba aliona lugha yetu haitoshi, akatupa ya kwake ili tuongee naye vizuri, na tunaongea naye mambo ya siri. Rikashana oribo sana karaba sana, ongea naye mambo ya siri ya moyo wako, ongea naye mambo ya siri ya moyo wako, ongea naye mambo ya siri ya moyo wake kandarabako orisana rikashana rabashana rikandarabashika. Unanena koruga, nena koruga, unanena koruga, nena koruga, ongea naye, ongea naye. Anasema njoni tusemezane, asema Bwana, karaba sana, semezana naye kwa habari ya uchumi wako, kwa habari ya afya yako, karaba sana kwa habari ya ndoa yako. Oh, semezana naye, semezana naye, semezana naye. Rikashana oraba sana karaba sana rabashika orobo sana kando robo sakaraba shakarabas. Kuna kitu kinaachiliwa juu ya watu, kuna kitu kinaachiliwa juu ya watu. Nitaka nianze kufundisha, Roho Mtakatifu ananiambia no, no. Wako watu nina haja nao ya kuwaponya, ya kuwaponya, ya kuwaponya. Kuna nguvu za Mungu za uponyaji zinapita. Biblia inasema ya kwamba alikuwako pale na uweza wa kuponya ulikuwa juu yake, ulikuwako mahali pale kwa ajili ya kuponya. Uwepo Bwana unapita mpaka nyumbani kwako, mpaka hapo sokoni mnapotuangalia. Uwezo wa Bwana unapita kwa ajili ya kuponya. Uko sebuleni unatusikiliza na unanitazama, uwezo wa Bwana wa kuponya unapita mahali uliko. Yesu, sasa, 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 mapepo tumsagiza hayaachia kwa damu ya Yesu. Toka achia, toka achia, toka achia, toka achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo magonjwa yanatoka. Endelea kuomba, endelea kukemea, endelea kukemea. Hiyo kansa inatoka, hiyo uvimbe unatoka. Rika sana karaba sana, oh, uvimbe kwenye jicho lako la kulia unaondoka, unaondoka, unaondoka. Na huo uvimbe kwenye mguu wako wa kushoto unaondoka sasa, unaondoka sasa. Orobo shanda karobo shanda orika shata kwa damu ya Yesu. Yes. Yes. Yes, Lord. Rabash. Riboshanda. Riboshik rianda. Riboshinda rabasako. Rosh. Rabosh. Riko koko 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 rianda raka kaka na na pa koko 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 rimanda na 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 ra rimanda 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 ramanda raba babasa ribasha rosa rapako karya babasa kantaria mama mama rima mama mandara ripako karibasa. Rapako risha karabosi.
Ninaona mbingu zinafunguka. Mbingu zinafunguka. Na kuna watu nguvu za Mungu zinawashukia watazuia. Mbingu zimefunguka. Na anga limefunguka. Nasikia Bwana akisema, katika kubariki nitabariki. Katika kubariki nitabariki. Oh, ndio neno alilomwambia Ibrahim. Na kwamba Ibrahim sasa nitakubariki. Oh, mbingu zimefunguka. Mbingu zimefunguka. Mbingu zimefunguka. Ninaona wingu kama mkono likishuka sasa, upako unashuka. Oh, waliona haja wanapokea. Waliona haja wanapokea. Wanapokea nguvu mpya. Tandarabashata, maana ni msimu mpya kwa ajili yako. Oh, hautatembea kwa upako wa mwaka jana. Rikandarabashata, upako mpya. Oh, robashata, pokea, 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 pokea. Ramama, uko moto unapita, uko moto unapita, uko moto unapita. Kuna watu watashuia, kuna watu watashuia, kuna watu watashuia. Rasha, rasana, rina rasana, rikasana, rikasa, kandaria sana, rika, karamanda raba, rikasana, ramanda rasata, risana, kandaraba sana, rebo sana, upako, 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 kandaraba sata, kandaraba sata, kuna watu watashuia sasa, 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 sasa. Mbingu zimefunguka. Kuna watu watashuia. Haya, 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 haya. Wako watu wanapokea nguvu. Wako watu wanajaa nguvu. Wanajaa nguvu. Hiyo nguvu iongezeke juu yako. Iongezeke juu yako. Iongezeke juu yako. Inaongezeka sasa. Juu yako. Juu yako. Juu yako. Juu yako. Oh, kama moto lao. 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 Kuna watu watazuia. Oh, robo sana, raba sana. Robo sana. Kanda rada rada basa. Handandandandanda raba. Hakatakatakara. Hakarara basa. Hakarabasa. Hakarabasa. Oh, riandaria saka. Kanda robo shaka. Inua mikono yako juu. Nitaka nianze kufundisha. Roho Mtakatifu ananiambia no. Nipe nafasi. Nipe nafasi. Na mimi nataka nimpe nafasi. Nataka nimpe nafasi. Anaanza kupita sasa. Roho Mtakatifu, chukua nafasi. Chukua nafasi. Chukua. Pita tu. Pita tu. Asante. Asante. Anapita, anapita, anapita. Kuna watu watasikia moto juu yao. Kuna watu watasikia kama moto juu yao. Kama moto juu yao. Usizuie, ni nguvu ya Mungu inapita juu yako. Wala sio mapepo. Wala sio mapepo. Nitahesabu mpaka tatu. Ile mara ya tatu, moto wa Roho Mtakatifu utapita juu yako. Mara ya kwanza, mara ya pili, nyanyua mikono yako juu. Mara ya tatu, pokea, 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 pokea. Yes, watu wanapokea. Bado wewe, bado wewe, mpaka nyumbani, mpaka kwenye TV, watu wanapokea. Oh, robo sana, robo sana, robo, robo sana, robo sana, karaba sana, oh, robo shakaraba sakaraba. Yes. Mm.
Uwepo Bwana uko mahali hapa. Uwepo Bwana uko mahali hapa. Uko mahali hapa. Kanda robo shandara bashikiria ndarabasa. Robo shakarabasa karabakanda rabasikiria ndarabako. Hakokore ribo. Robo shandarabana ribo. Nisikie makofi na vigeregere kwa Bwana. Ramashakaraba. Hayo makofi hayatoshi. Ongeza makofi na vigeregere. Riba shandarabasa. Ongeza, inua mikono yako juu kwa Bwana. Piga makofi na vigeregere. Rapako shakarabasa karabasha. Karabasha korobasa. Yes. Yes. Jesus. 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 Chukua kalamu na daftari lako tujifunze. Wanaoendelea kuomba waache tu. Nilikwambia inawezekana ndio siku yake muhimu ambayo haitasahaulika, kwa hiyo mwache tuendelee kuomba. Na sisi tuendelee kujifunza. Jesus. Tunaendelea na somo letu ambalo linasema msaada wa Mungu juu ya maadui wanaoinuka katika msimu wa kumpia. Na katika wiki hii tumeanza kujifunza juu ya msaada wa Mungu katika kutatua matatizo ya kiuchumi katika msimu wa kumpia. Msaada wa Mungu katika kutatua matatizo ya kiuchumi katika msimu wa kumpia. Na natamani pia pale mwishoni tuwe na muda wa maombi. Kwa hiyo niruhusu tu niende moja kwa moja kwenye kitu cha leo. Na kama ndo unaungana pamoja nasi kwa njia ya television, kwa njia radio au kwa mahali hapa ni mara yako ya kwanza kutusikiliza, ingia kwenye TV yetu online. Unaweza kukutana na mafundisho haya na ukasikiliza na kusikiliza, na Mungu atakusaidia. Fungua pamoja nami kile kitabu cha Isaya sura ile ya 61. Isaya 61 ule mstari wa kwanza na ule wa pili. Isaya 61 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa pili anasema hivi: Roho ya Bwana Mungu ijuu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Na tumejifunza mengi kuanzia siku ya jana asubuhi na jana jioni na leo asubuhi. Na leo ni kipindi kama cha nne hivi, siku ya pili katika wiki hii. Ni kipindi cha nne. Kipindi cha kwanza kwa jana asubuhi, cha pili jana jioni, cha tatu leo asubuhi. Leo jioni ni kipindi cha nne cha somo hili. Kwa hiyo tumetoka mbali. Na kama unakumbuka jana nilikutajia mambo matatu yale kwenye mistari hii. Kama hujaandika, andika. Nilikutajia mambo matatu.
Na jambo la kwanza nilikutajia ambalo nitaka tulitazame ni anaposema na kuwaganga waliovunjika moyo. Hebu sema waliovunjika moyo. Sema kwa sauti waliovunjika moyo. Na jambo la pili anasema kuwatangazia mateka uhuru wao. Na jambo la tatu hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Sasa leo nataka tuanze jambo la kwanza, andika namba moja. Namba moja andika, nataka tuanze kuchambua haya mambo ili tuweze kusogea mbele. Jambo la kwanza andika kuwaganga waliovunjika moyo. Kuwaganga waliovunjika moyo. Kuwaganga waliovunjika moyo. Na ukisoma kwenye ule mstari unaona kabisa akisema roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Bwana, kwa sababu Bwana amenitia mafuta, maana yake nguvu za Mungu ziko juu yangu. Na hizi nguvu zinaenda kuwasaidia watu waliovunjika moyo. Lakini si tu waliovunjika moyo, na kuwatangazia mateka uhuru wao. Na sio tu mateka uhuru wao, na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kwa nini? Kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa. Na nikaanza kukusemesha ya kwamba Biblia haijatuambia ni kitu gani kilitokea kikasababisha hawa watu wakavunjika moyo. Lakini pia Biblia haisemi ni kitu gani kilitokea mpaka uhuru wao ukashikiliwa. Lakini pia Biblia haisemi ni eneo gani ambalo walifungwa. Kwa hiyo unahitaji kusoma na kutafakari na kutafakari. Kwa nataka tutafakari haya mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuwaganga waliovunjika moyo. Na katika hili jambo la kwanza nataka tuzungumze mambo kama matatu hivi. Nataka tuangalie mambo kama matatu. Jambo la kwanza andika. Jambo la kwanza, nini maana ya kuganga? Nini maana ya kuganga? Kwa sababu anasema kuwaganga waliovunjika moyo. Nini maana ya kuganga? Nini maana ya kuganga? Nilipotazama maana hii au neno hili, nilikutana na maana kama mbili hivi. Maana ya kwanza ni maana ya kawaida kabisa. Neno kuganga maana yake ni kuponyesha maradhi. Kuganga ni kuponyesha maradhi. Na nilipotazama hii maana kwenye kamusi ya Kiswahili, nikashangaa hili neno kuponyesha maradhi. Nikatafakari linaendanaje na somo tunalojifunza. Mungu akanipeleka kwenye Mithali 13 mstari wa 12. Mithali 13 ule mstari wa 12. Mithali 13 ule mstari wa 12. Mithali 13 12. 13 12 anasema hivi. 13:12 anasema kilicho tarajiwa kikikawia kuja moyo huugua. Hebu tuseme wote kwa sauti, kilicho tarajiwa kikikawia kuja moyo huugua. Nataka tuishie hapo hapo. Kilicho tarajiwa kikikawia kuja moyo unaugua. Kwa hiyo anaposema kuwaganga waliovunjika moyo, maana yake ni watu ambao mioyo yao imeugua. Kwa nini mioyo yao imeugua? Kwa sababu kuna vitu walivitarajia havijatokea. Kuna mambo waliyatarajia na hayajatokea. Na kumbuka tunajifunza kwenye kona ya uchumi. Kuna vitu ulivitarajia kwenye eneo lako la uchumi havijaja. Kuna vitu uliamini kwamba vingetokea kwenye eneo lako la uchumi havijatokea. Sasa Biblia inasema ya kwamba ukitarajia kitu na kikachelewa, eneo moja wapo ambalo linapata shida ni kwenye moyo wako. Kwa hiyo maana ya kwanza ya kuganga maana yake ni kuponya maradhi. Sasa moyo hauna maradhi, ila moyo una majeraha. Kwa hiyo kuna watu ambao mioyo yao imetoboka toboka kwa sababu ya majeraha.
mioyo yao, kuna watu wako hapa mioyo yao imejeruhiwa, mioyo yao ina majeraha, wanahitaji kugangwa. Na kabla hatujaanza kuombea uchumi, na nilikuwa nimesahau, Mungu ametupa tena neema ya kuwa na maombi maalum siku ya Alhamisi na Ijumaa. Na nilikaa na mchungaji akasema tutangaze tutakuwa na maombi maalum siku ya Alhamisi na Ijumaa, na ikimpendeza Bwana pia tutakuwa na mchungaji, kwa hiyo usipange kukosa. Ni maombi maalum ambayo yatasababisha mwaka huu umuone Mungu kwenye uchumi wako. Lakini kabla hatujaenda kuomba kuombea uchumi, kuna watu ambao mioyo yao inahitaji kuponywa, na nguvu za Mungu jioni leo zitakuweko kuganga mioyo iliyovunjika. Na kadiri nafuendelea kufundisha, kuna mtu ndani yako ni kama vile uchungu utapasuka, ni kama vile utasikia kuchoma mkuki ndani ya moyo wako, halafu utasikia kilio. Sio mapepo, achilia, kuna kitu kinatoka kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni mwana nikusemeshe mapema kabla tujamaliza, ili ukisikia hali ya namna hiyo usije ukazuia muujiza wako, kwa sababu kuna wengi ambao tunatembea mioyo yetu imejeruhiwa. Tumebeba vitu vingi kwa sababu ya majeraha yaliyoko kwenye mioyo yetu. Na nimemwomba Bwana akuponye moyo wako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na maana ya pili, andika maana ya pili, ni kutengeneza kitu kilichoharibika. Maana ya kuganga ni kutengeneza kitu kilichoharibika. Kuganga ni kutengeneza kitu kilichoharibika. Kwa hiyo kuna watu ambao mioyo yao imeshaharibika. Na nimeona nikusemeshe kwanza maana ya neno kuganga, ili tukiingia huko ndani uweze kuelewa. Andika jambo la pili. Andika jambo la pili. Andika jambo la pili. Jambo la pili, andika nini maana ya kuvunjika moyo. Nini maana ya kuvunjika moyo? Na tuna maana kama mbili hivi. Maana ya kwanza, kuvunjika moyo ni hali ya kupoteza matumaini kabisa. Ni hali ya kupoteza matumaini kabisa juu ya jambo fulani ambalo ulilitegemea kwamba lingetokea katika kipindi cha muda fulani na halijatokea. Kuvunjika moyo ni hali ya kupoteza matumaini kabisa juu ya jambo fulani ambalo ulilitegemea kwamba lingetokea katika kipindi fulani cha muda na halijatokea. Kwa sababu halijatokea, ndani yako unapoteza tumaini. Na nikiwa hapa kwenye madhabahu, Mungu ananiambia sema jambo hili. Wako mabinti ambao wako hapa wamepoteza kabisa tumaini la kuolewa, kwa sababu walitarajia kuolewa katika muda fulani, na kuna watu walikuja wakakupa hadithi nzuri kwamba nitakuoa, nitakuoa, lakini wakakuacha solemba. Kwa hiyo umefika mahali umepoteza tumaini la kuolewa tena. Kwa hiyo ndani yako umekata tamaa. Nasikia neno ndani yangu, Mungu akisema mwambie huyo binti anayekusikiliza ya kwamba hata kama hawa vulana wamekuacha, Mungu atakuletea wa kwako mwaka huu ambaye hata kuvunja moyo tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Andika maana ya pili. Maana ya pili. Maana ya pili ya kuvunjika moyo ni hali ya kutokuona kama kuna kitu kingine kinaweza kufanyika. Ni hali ya kuona. Ni hali ya kutokuona kama kuna kitu kingine kinaweza kufanyika ili kukurudishia tumaini ulilokuwa nalo mara ya kwanza. Ni hali ya kutokuona. Kwa hiyo kuna watu wako hapa hata kama tunaomba, ndani yao hawaoni tena kwamba kuna kitu kinaweza kikafanyika kikarudisha tumaini ndani yao. Wameshakata tamaa. Na hata tunapokuwa tunaomba, tunawaongoza maombi, wanatamka tu ili mradi wanatamka, ndani yao hawana imani. Na kitabu cha Mithali sura ya 23 ule mstari wa 7 anasema, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kama ndani yako unaona haiwezekani, Mithali 23:7,
hata kama tungekesha tunaomba itakuwa ni ngumu. Ndio maana kwenye huduma ya Yesu alipokuwa akikutana na wahitaji mbalimbali alikuwa anawauliza swali hili ya kwamba unaamini unaweza kupona? Manake alichokuwa anatafuta ni ndani ya huyo mtu mwenye shida, ndani yake yeye anaona nini? Anaona kupona au anaona kutokupona? Sasa akisema unaamini unaweza kupona, akisema ndio, cheka anachosema, anasema pokea. Kwa nini? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kuna watu mioyo yao imevunjika, hata kama tungekesha tunaomba, ndani yako tusiposhughulikia moyo wako kwanza ukapona, hata kama tungekesha tunaomba, uwe na uhakika kuna vitu havitatokea kwako. Na nimemwomba Mungu apite leo na nguvu zake kwenye mioyo ya watu waliokata tamaa ili kuinua kwa upya tena. Maana safari yako ni ndefu. Mahali Mungu anapokupeleka ni pakubwa mno kuliko mazingira ulionayo leo. Kuliko watu wanaokukatisha tamaa leo. Kuliko mazingira yanayokukatisha tamaa. Mahali Mungu anapokupeleka ni pakubwa mno. Ndio maana inabidi yashughulike na moyo wako, na leo Mungu atagonga sindano kwenye moyo wako. Na moyo wako utapona. Na ukishapona utapokea uwezo wa kufanya yale ma impossible kupusibika kwenye eneo la uchumi wako. Washindi wangesema amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalia kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 14. Kutoka sura ile ya 14 ule mstari wa 10 mpaka wa 11 nikuoneshe habari hii. Kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 14 ule mstari wa 10 mpaka ule wa 11 nikuoneshe mambo machache hapa alafu tusonge mbele. Anasema hivi: hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona unatutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Nitaka nikuoneshe hii habari. Ni habari ya wana wa Israeli ambao wametoka katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri, wanaenda kwenye nchi ya ahadi, na wametoka kwa mkwala mkubwa na kwa mbwembwe nyingi. Wameenda wameimba nyimbo ya kwamba mwambie Farao hatutarudi tena Misri. Lakini walifika mahali wakakutana na bahari ya Shamu. Walipoiona bahari ya Shamu na walipogeuka nyuma yao wakaona majeshi ya Farao yanakuja, mioyo yao ikavunjika, wakasikia hali ya kukata tamaa ndani yao. Na unajua ni rahisi sana kusoma hii habari kwenye Biblia kama hadithi, lakini kama vile mzee wangu twende pale Kigamboni pale feli, alafu tufike pale feli tukute hamna feli, alafu uko na mchungaji labda ni Dr. Eliana Kimalo anakuambia nyamanzeni tu hapa tukauone muujiza wa Bwana, hakuna feli, anasema njia itatokea, utamwambia dokta nafikiri leo kama vile akili yako haiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumezoea kuvuka pale Kigamboni lazima kuwe na planton. Sasa anakuambia njia itatokea. Na si tu hivyo, nyuma yako unaona maadui zako wanakuja. Wana wa Israeli walivyoona kitu cha namna hiyo ndani yao walikata tamaa. Hawakuona tena kama wanaweza wakavuka pale. Waliona maisha yao yameishia hapo hapo. Hawakuona tumaini tena. Na kilichotokea ndani yao, walianza kumnung'unikia Mungu na Musa, na wakaanza kumlaumu Musa na wakamlalamikia Musa ya kwamba Musa, ni kwa sababu haukuona makaburi katika Misri umeruhusu umetuleta tufie mahali hapa. Wakaanza kulalamika. Na kuna mtu ambaye uko hapa, inawezekana ukiangalia hali yako ya uchumi ni kama vile mbele yako unaona bahari ya Shamu, na ukiangalia madeni ulionayo hauoni kama njia inaweza katokea, unaona ni kama vile bahari ya Shamu. Na nilipotoka hapa asubuhi, mama mmoja akaniambia, mtumishi, ninadaiwa kwa kiwango ambacho nasikia mpaka nikivaa nguo inanuka madeni, na anasema nimekosa tumaini la kuishi. Anasema kama nisingesikia somo lako wiki hii
nilikuwa napanga kujiua kwa sababu ya madeni. Na kama unafikiri Tanzania wako watu ambao wanajinyonga, wanakufa kwa sababu ya maisha magumu wanayopitia, kwa sababu ya madeni wanayopitia, manake wanafika mahali mioyo yao inavunjika, mioyo yao inakata tamaa. Na najua kuna mtu ananisikiliza hapa, hata kama tunakusemesha neno hili, ndani yako umeshakata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu unaona bahari mbele yako na haujawahi kusikia kwamba bahari inaweza ikagawanyika. Hujawahi kusikia. Kwa hiyo hata Musa anapokuambia nyamanza toka uone wokovu wa Bwana, unamwambia Musa, you are not serious, you are joking, you are joking. Musa, ulisikia wapi bahari ya Sham au bahari inagawanyika? Musa, wewe hujui. Inawezekana umeshapewa notisi kwamba labda benki inataka kuuza nyumba yako na kukufilisi mali ulizo nazo. Kwa hiyo moyo wako umeshakata tamaa, moyo wako umeshavunjika. Au inawezekana umetafuta kazi miaka na miaka, umeapply na kuapply, hujawahi kuitwa interview hata moja. Au umeitwa kwenye interview, hujawahi kupita hata siku moja. Au inawezekana unafanya biashara, kila ukianzisha biashara inakufa. Kwa hiyo umefika mahali moyo wako umeugua, moyo wako umekata tamaa, moyo wako hauoni tena kusonga mbele. Karabashanda rabasako mandari moshiki kiri andarabako. Nilikwambia nguvu za Mungu ziko hapa kwa ajili ya kuganga mioyo ya watu. Na kuna mtu ndani yako, ukisikia nguvu za Mungu usizuie. Ukisikia kilio ndio uponyaji wako, usizuie. Nilikwambia nguvu za Mungu hata kabla sijamaliza zitawashukia watu, kwa sababu hili neno limekuja kwa ajili yako, ya kwamba inawezekana moyo wako umevunjika. Mungu aliwatazama wale wana wa Israeli, akamwambia Musa, waambie hawa wana wa Israeli, hata kama hawaoni njia mbele yao, mimi ndio njia ya kweli na uzima, na njia itatokea mbele yao. Rika sanda rabakori andana basaka. Na Mungu akaniambia, mwambie huyo mama, mwambie huyo baba, inawezekana kabisa umeanza mwaka huu na umeanza vibaya, moyo wako umeinama, hauoni njia mbele yako. Bwana kaniambia njia itatokea, njia itatokea. Karabashanda, njia itatokea mbele yako. Na hayo madeni Bwana atakusaidia, utayalipa yote, na nyumba zako hazitauzwa tena, na biashara yako haitakufa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jesus. Karabashanda rabasako. Kwa hiyo wana wa Israeli walivunjika moyo kabisa. Hawakuona njia kwa ajili yao. Hawakuona mpenyo kwa ajili yao. Ninajua kwa jinsi ya kibinadamu mmejitahidi. Waswahili wanasema kuchanga karata, si ndio mtumishi wa Bwana? Kuchanga karata, eh? Umechanga karata, umechanga karata, eh? Ukatupa huko, ukatupa huko, lakini mwisho wa siku matokeo unayoyapata hayaendani na jinsi unavyochanga karata. Kwa hiyo kilichotokea ndani yako ni kukata tamaa. Na wako wengi ambao wamekata tamaa hapa. Wako wengi ambao light, kama Mungu angeufunua moyo wako tukauona, tungeona majeraha yaliyoko ndani ya moyo wako. Na kama Mungu angetuonesha, nilikusomea asubuhi ya kwamba people they praise you, watu wanakusifia, lakini ukweli unaujua wewe mahali unakopita. Sisi tukikutazama kwa nje tunajua kila kitu ni salama, lakini wewe unajua mahali unakopita, mahali unakopita. Nilishangaa sana siku moja, naendesha gari, nimepita mahali fulani, nikakutana na baba mmoja. Unajua ni anaongea peke yake kiasi kwamba hata kidogo ni mgonge, ni anaongea tu mwenyewe, ikabidi nipaki gari. Nikamuuliza, baba una shida gani, mbona unatembea unaongea mwenyewe? Akaniambia, mwanangu, acha tu, nina madeni mpaka ninatamani kufa, kwa hiyo sioni tena tumaini la kuisha, la kuishi. Kwa hiyo anatembea anaongea. Na kuna mtu uko hapa, tukikutazama kwa jinsi ya kawaida tunaweza tukafikiri mambo yako sawa, lakini kumbe mwenzetu umeshakata tamaa, moyo wako umeshainama kabisa, hauoni tena tumaini, hauoni tena njia kama inaweza ikatokea. Hata kama tunapokuambia kwamba impossible yatapossibleka, unasema litakuwaje neno hili, kwa nini? Kwa sababu moyo wako umeinama. Angalia kwenye kile kitabu cha Yeremia, angalia Yeremia 32 na ule mstari wa 7, na mtumishi naomba utupe pale Yeremia 32 ule mstari wa 27, tusome wote kwa sauti. Yeremia 32 ule mstari wa 27. Yeremia 32 ule mstari wa 27. Yeremia 32 ule mstari wa 27. 1, 2, 3, tusome. Mimi ni Bwana,
Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani lolote lililo gumu nisiloliweza? Muulize jirani yako, una neno gani gumu asiloliweza Bwana? Na wakati nakuja kwenye gari, huu wimbo ulikuja kwenye moyo wangu. Na nikatafakari vitu vingi kwamba huyu aliyetunga huu wimbo, kuna mahali pagumu alikuwa anapita. Lakini akajua pamoja na kwamba mimi naona ni magumu, kwa Bwana hakuna neno lisilowezekana kwake. Kwa hiyo ghafla akaanza kuimba. Nilikwambia nguvu za Mungu ziko hapa, ukisikia kulia usizuie. Na Mungu aliniambia yuko tayari kuganga mioyo ya watu, na mtu akishukiwa na nguvu za Bwana usimshangae, ndio uponyaji wake unapita. Kandarabasako. Na kuna watu usizuie, tamani kutoka mahali hapo umefunguliwa, kwa sababu kuna baraka kubwa sana iko mbele yako, inategemea kama utapona leo. Riva shanda. Kwa hiyo huyu mwimbaji, uwe na uhakika kuna mahali pagumu alikuwa anapita, na katikati ya shida alizokuwa nazo akawa anatembea naimba, tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu usilo liwe? Je, kuna kunane? Yes, Lord. Liwe je kuna kum usi Yes. Huu wimbo. Natamani uingie kwenye kilindi chako cha moyo. Najua unayo ma impossible mengi sana kwenye moyo wako. Lakini Mungu anasema ni neno gani lililo gumu ambalo yeye hawezi? Na unajua ninavyozungumza namna hii, nasikia nguvu za Mungu zimenifunika hapa. Nasikia upako umenifunika juu yangu hapa. Jesus. Kandarabashandarabasako. Kwa sababu najua. Unajua wakati Mungu ananipa ujumbe huko ajili ya leo, niliona watu wamekusanyika mahali, na nikaona hao watu wanalia, machozi yanawatoka, wanalia. Karamanda rabashata. Na nikaona kundi lingine la watu wakiwatazama hao watu wanaolia, na wakaanza kuwacheka. Oh, nilipofika mahali pale, wakati wengine wanawacheka, Mungu akaniambia, chukua leso, anza kuwafuta machozi. Na ndani yangu nikasikia neno ya kwamba waambie, je, ni neno gani ambalo Bwana haliwezi? Inawezekana kwa wanadamu yameshindikana, lakini kwa Bwana yanawezekana. Kama ndili boshiki kiliandarabako akokokokokoliandaraka kalindili bashanda akakakakandiki kikiliandorobura ndarisika ikikikiliandili bora akikikiliandarabura. Nguvu za Mungu zinapita. Mimi sijajua kwa upande wako,
lakini mimi bado nahubiri na nikwambia nguvu za Mungu zitashuka juu ya watu hapa kwa ajili ya kuganga mioyo yao, kwa ajili ya kuganga mioyo yao, kwa sababu unajua mahali unakopita, unajua mazingira ulionayo. Inawezekana mbele yako unaona bahari ya Shamu, hauoni njia tena, hauoni njia tena, hauoni kama unaweza ukapita. Umeshajaribu kila kitu kwa jinsi ya kimwili, kwa nguvu zako na kwa elimu yako na kwa ujuzi ulionao, lakini imeshindikana. Oh, hauoni njia tena. Na wako watu hapa ambao wametamani mpaka kujinyonga. Umetamani kama ungekufa, unatamani kama vile ardhi ingepasuka na ikakumeza kutokana na maisha unayokutana nayo. Oh, lisikie neno la Bwana ya kwamba je, ni neno gani asiloliweza Bwana? Ni neno gani ambalo ni gumu kwa Bwana? Oh, robo sandarabashaka rabasaka. Je, kunane, kunane. Nyanyo wa mikono yako usi iwe. Unapoimba manisha, manisha. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Sikia. Ukiwa umenyonyoa mikono yako juu. Mungu alinifundisha jambo la ajabu sana. Na sijajua kama ni wengi wanajua. Nikiwa katika mazingira magumu, nikiwa napita mahali pagumu, kati ya maombi ambayo nafanyaga ni maombi ya kumsifu na kumwabudu. Na saa nyingine mke wangu ananishangaa. Kuna saa mke wangu huwa ananishangaa. Tunaweza tukawa tunapita mahali pagumu kabisa, lakini anashangaa usiku naamka saa nane naanza kumwabudu Bwana. Mataifa yote yanakufa kuwa wewe ni usiye, hata mimi le ninakufa kuwa wewe ni usiye. Sikia, sikia. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Na kwa nini nakueleza kitu cha namna hii? Nikiwa katika mazingira magumu, nikisikia ndani yangu kata tamaa, ninaanza kumwambia Mungu, hakuna usiloweza. Mataifa yote yanajua kwamba wewe unaweza. Na unajua kumwambia namna hiyo, kumwambia namna hiyo ni kama vile unamwambia Mungu, usipofanya jambo langu, watu wote wanaojua kwamba nakutegemea wewe watakushangaa. Hawatanishangaa mimi, watakushangaa wewe. Riba shandarabako mandi karabashikiri andarabasako. Nyanyo wa mikono yako juu. Mimi sijajua mahali unakopita. Ukisikia kulia, achilia. Ndio uponyaji wako unapita. Na tunapoimba wimbo huu, imba kutoka ndani ya moyo wako. Najua mahali unakopita, lakini Mungu alinifundisha jambo hili na nimeona likinisaidia. Napopita mazingira kunikatisha tamaa, naanza kumweleza ya kwamba hakuna usiloweza. Wewe unaweza yote. Na nikishasema namna hiyo, oh, anashuka na msaada wake unaachiliwa juu yangu, na ananivusha mahali nilipokwama. Kando robo shakarabasa karabasha. Kuwa wewe ni Mungu usiye mataifa yo. Nyanyo wa mikono yako, imba kwa sauti yako.
ajiria kabisa kwa Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana. Tumwambie tena mataifa yote yanakufahamu. Taifa yo hawezi kushindwa na jambo la kwako. Mataifa yote yanajua, yanamfahamu. Hawezi kushindwa na jambo la kwako. Robo shakarabasa. Hata mimi leo nakufahamu, hata mimi leo. Hata mimi leo ninakufahamu. Kwa wewe ni Mungu. Yes Lord. Usishe. Pazia Yesu sauti yako. Paza sauti yako. Hata mimi leo. Msaada wa Bwana unashuka. Ndio Bwana. Kwa wewe ni Mungu. Usishindwe. Usiye shindwa. Mambie Bwana. Wewe ni mo. Usiye shindwa. Paza sauti yako. Paza sauti yako. Robo shata rabasana. Kando robo shata. Usiye shida. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Usiye shida. Yes Lord. Robo shaka. We were ni mo. Inua mikono yako juu. Mimi sijajua Mungu amezungumza na nani hapa leo. Lakini najua yako ma impossible mengi kwenye uchumi wako. Ambo umeona hayawezekani kwa jinsi ya kibinadamu. Rimashandarabako. Rimashindarabasa. Rimandarabakoriandarabasiki. Amuku. Umeumba mbingu na nchi kwa uweza mkuu. Yes Lord. Inua mikono yako. Jeshua mbele za Bwana. Robo shandarabasa. Yes yes. Kondo wako. Amondo. Ah. Umeu ba bingu na nchi kwa uweza mkuu. Rabashandarabasaka. Shaka. Yes Lord. Sema tena. Amungu. Mungu. Umeu. Mungu. Nanchi. Wau. Weza. Mku. Amungu. Amungu. Mambo Bwana, mambo Bwana.
Bwana mikono yako karabash ndaka tuimbe bila vyombo hapa sema kitoke ndani ya moyo wako na utashangaa kitu atakachofanya na nguvu za Mungu ziko hapa juu ya watu tayari nguvu za Mungu ziko hapa inua tu juu mikono yako tuseme wote kwa pamoja hakuna hakuna Paza sauti yako mwambie hakuna usiloweza Paza tena sauti yako kwa sauti kabisa hakuna hakuna Kuna kitu kinafanyika hapa Kuna jambo anafanya mwambie tena hakuna Kwa mara ya mwisho tena tukiwa tumeinua mikono juu mwambie Bwana Mwambie hakuna. Mwambie hakuna kwa sauti. Hakuna usilowe. Usilowe. Sema hakuna usilowe. Hakuna usilowe. Umetukuka sana Hakuna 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 kabisa Hakuna usiloweza Wewe ni Mungu Wewe ni Umetokoka sana Hakuna go Hakuna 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 kabisa Hakuna usilo Kokoriandara basaka Hebu fungua kinywa chako anza kumwambia Bwana anza kumweleza Bwana usinyamanze anza kumweleza Bwana hakuna jambo asiloweza hakuna jambo asiloweza inawezekana kwa wanadamu haiwezekani lakini yeye anaweza na nguvu zake zinapita karobo shandara basata anza kuomba fungua kinywa chako Mambia hakuna jambo usiloweza Hakuna usiloweza Pazie sauti yako Ramanda rabasana Kanda rabakorianda rabasika Orabashana Kanda rabasata Nguvu za Bwana zinapita juu yako Oh hakuna jambo Lisilowezekana kwa Bwana Yale mambo yaliyoshindikana Kwenye maisha yako Leo Bwana Arabasana Anaingilia kati hayo mambo Maana kwake Hakuna jambo lisilowezekana Orobo sana rabasana Orobo korianda rabasika Omba omba Paza sauti yako Mwambia hakuna usiloweza Alikausha bahari Aliyeyusha milima
alifanya njia mahali pasipo na njia. Oh, hawezi kushindwa kufanya njia kwa ajili yako, kufanya njia kwa ajili yako mahali pasipo na njia. Rika shanda, oh robo shanda la basata, anafanya njia, anafanya njia, anafanya njia, anafanya njia kwa ajili yako, kwa ajili yako. Ramanda raba, ramanda rabasa, oh anafanya njia, anafanya njia. Karabasana kandarabasika, oh endelea, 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 endelea kuomba, endelea kuomba. Anafanya njia kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya kampuni yako, kwa ajili ya biashara yako. Kandarabasana, anafanya njia. Je, ni jambo gani asiloliweza? Je, ni jambo gani asiloliweza? Oh ramanda rabashata, unanena kwa lugha, nena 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 kwa lugha. Achilia hiyo nguvu, achilia hiyo nguvu, achilia hiyo nguvu. Haya, tunapanda, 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 tunapanda. Achilia ndio, haya panda, haya panda. Ndio, ndio. Rapako karaba baba baba ya karianda rabasa. Oh rikashana karabasana. Wako watu wanapokea, wako watu wanapokea, watu wako, watu wako wanapokea, wanapokea, wanapokea. Oh Bwana anaingilia kati uchumi wako, anagusa biashara yako ambayo ilikuwa katika hali ya kufa. Ramanda rabashata karabashana, anaingilia kati, maana kwake hakuna neno lisilowezekana, hakuna jambo lisilowezekana. Oh rabashana karabashana, endelea kuomba, endelea kuomba, usiache upako, upako, upako karabashana. Oh robosa karabash, yes. Inua mikono yako juu. Yeye aliyekausha bahari yuko mahali hapa leo. Aliyefanya njia mahali pasipo na njia yuko hapa. Na nasikia ndani yangu sauti ikisema, njia inatokea. Njia inatokea. Njia inatokea. Njia inatokea. Njia inatokea mbele yako. Inatokea mbele yako. Karobo shanda rabasana. Oh, iko njia inatokea, iko njia inatokea. Oh Bwana alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanyamaze kimya, waone wokovu wa Bwana, waone wokovu wa Bwana. Rika shanda rabashanda karolo shanda, iko njia inatokea. Endelea kumshukuru Bwana, unapomshukuru Bwana nguvu zake zinashuka juu yako. Rika shanda raba, oh ribo shanda, ribo shanda. Nguvu za Bwana zinashuka juu yako. Uko upako, uko upako, unapita juu yako. Karabashana, oribosa, karabashana raba, orianda raba sika, orianda raba sata. Watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea. Chochea, achilia, achilia, achilia. Watu wanapokea, oroboshana, karabasha, rikasa, kandaraba, ya kandaraba, raba babasa, karianda raba shata, oribosa. Weka mkono wako moja kwenye moyo wako mwingine, nyosha juu mpaka kwenye television, mpaka kwenye radio. Mkono wako moja kwenye moyo wako mwingine, nyosha juu. Nataka tuitie damu Yesu kwenye moyo wako, ili kila jeraha damu Yesu inene mema. Na tutakapoita damu ya Yesu, kuna watu watasikia kama kilio ndani yao. Achilia, sio mapepo, ni nguvu za Bwana zinakusaidia. Rima shanda, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu kabisa. Kandaraba shikiri andaraba sako rika andaraba shaka. Damu ya Yesu inapita kwenye moyo wako, na mapepo yaliyoshikilia moyo wako yanatoka, yanatoka, yanatoka. Na nguvu za Bwana zinapita kwenye moyo wako sasa, kwenye moyo wako sasa. Kila uchungu kwenye moyo wako, kila uchungu kwenye nafsi yako, roho ya uchungu, roho ya uchungu. Haya, piga kelele, toka. Ukisikia kulia ajilia, ukisikia kulia achilia. Yeye anajua lugha ya machozi, anaelewa lugha ya machozi. Unasikia kulia,
acha hicho kitu kipasuke ndani yako, kipasuke ndani yako. Rika shanda, rika sana, oh riva shanda. Hiyo roho ya uchungu inatoka ndani yako, inatoka, inatoka. Roho ya uchungu inatoka, inakuachia, toka achia kwa damu ya Yesu. Nyanyua mkono wako juu. Yes Lord. Sema kwa sauti yako kabisa, ee Bwana Yesu. Ongeza sauti yako, sema ee Yesu. Jioni ya leo ninaomba rehema, ninaomba toba. Mahali nilipolalamika na mahali nilikonungunika, ee Bwana, leo ninaomba toba, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, leo, leo ninaita damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite sasa kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, leo, leo ninaita damu ya Yesu, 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 sahi ipite kwenye uchumi wangu, kwenye vyanzo vya uchumi. Kila roho ya mauti, toka, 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 achia, achia, achia. Roho ya mauti, toka, toka. Fire, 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 endelea kuachilia moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto unapita, achilia moto, achilia moto, moto unapita, achilia moto, achilia moto, achilia moto kwenye vyanzo vyako vya uchumi na kwenye moyo wako, na kwenye moyo wako. Peleka moto, peleka moto kwenye vyanzo vya uchumi na kwenye moyo wako, ni kwenye moyo wako. Raba shaka, raba saka, anda raba shuri wako. Omba, omba, pambana, pambana, endelea pambana kwa damu Yesu. Damu ya Yesu inapita kwenye kila uchumi, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Damu inapita, damu inapita kwenye vyanzo vya uchumi, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwenye kila duka, kwenye kila duka ninaorekea kukauka. Leo damu, leo damu, leo damu, damu ya urejesho, damu ya urejesho, damu ya urejesho, damu ya urejesho, damu ya urejesho. Damu hiyo, damu, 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 damu. Nyanyua mikono yako juu. Kuna upako wa urejesho, kuna upako wa urejesho, ndio upako. Kuna watu wanarejeshewa, yes, yes. Wanarejeshewa tayari, yes, yes. Tayari, yes. Tayari, urejesho. Tayari paka, yes. Kule nyuma, yes. Kuna watu wanarejeshewa, yes. Haya, yes. Pokea, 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 yes. Pokea, haya, pokea, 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 Yesu. Watu wanapokea, watu wanapokea. Sema, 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 napokea, sema, napokea, sema, napokea. Haya, pokea, pokea, endelea kusema napokea. Endelea kusema napokea, napokea, pokea, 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 pokea. Naona watu wakirejeshwa, naona watu wakirejeshwa. Endelea kurejesha, endelea kurejesha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono. Nyosha mkono namna hii. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Wewe unaweza kurejesha vyote vilivyoibiwa, vilivyoibiwa na vilivyosababisha kujeruhiwa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu ambao umeugua, umeugua kwa sababu ya kukawia yale mambo yangu. Leo hii, wewe shetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 toka, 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 toka. Nyosha mkono wako tena. Nyosha mkono. Nyosha mkono wako. Sema Bwana Yesu. Ninakushukuru kwa maana umetenda juu ya maisha yangu na moyo wangu. Kuanzia leo uwe na amani. Uwe na amani. Kwa damu ya Yesu. Ninakushukuru kwa sababu umerejesha. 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 Biashara zangu zimerejea kuanzia leo. Kuanzia leo ndoa yangu, ndoa yangu imerejea, imerejea kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Uchumi wangu, uchumi wangu umerejea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kazi yangu, kazi yangu na ajira yangu imerejea, imerejea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana kwa kutenda. Alafu mpigie Yesu makofi mengi mengi namna hiyo, namna hiyo. Alafu kisha asante sana, asante sana, asante sana. Alafu kisha chukua sadaka yako nzuri, chukua sadaka yako mahali ulipo, ili kusudi tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka hiyo jioni ya leo. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako. Alafu na mimi niombe kwa ajili yako na hiyo sadaka yako. Tunaelekea kuhitimisha sasa. Chukua hiyo sadaka, niombe kwa ajili yako. Alafu mahali ulipo, angalia ukiomba, funika macho yako. Baba, ninakutukuza maana umejitukuza kwetu. Baba, ninakubariki kwa sababu unatubariki kwenye maisha yetu. Wewe ni Mungu ambaye unajibu haja za mioyo yetu. Mioyo yetu inapokuwa imeinama, wewe upo kutuganga na kutuinua tena. Kwa damu ya Yesu anazatuli hai. Sante kwa ajili ya watoto wako hawa wa kiume na wa kike wanaotusikiliza kwa njia ya redio, wanaotutazama kwa njia ya television. Kwa damu ya Yesu anazatuli hai, pamoja na lioko mahali hapa, Mungu kawabariki. Ninaziombea sadaka zao kwa damu ya mwana kondoo zipate kufika juu mbinguni, na wewe ulete matunda yale mema, na matunda hayo yakapate kukaa kwenye maisha yetu. Tazama, ni usiku umeingia. Tutakapoondoka mahali hapa, tunaomba uende pamoja nasi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunanyamazisha kila hila za mwovu ibilisi katika jina la Yesu. Mapepo, nguvu za giza katikati ya barabara, tunazinyamazisha kimya kwa damu ya Yesu. Manguvu ya kichawi hayana mamlaka. Ninawaombea watoto wako moja moja kwa jina lake na kwa usafiri atakaotumia. Walinde hata usiku huu hadi kesho asubuhi tukakutana tukiwa wazima wenye afya tele. Ni katika jina lako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Pige Yesu makofi kisha usimame. Sante, kisha usimame ili kusudi niweze kuwatakia baraka za Bwana. Simama kwa miguu yako.
Pokeeni baraka za Bwana nyote mnamtegemea Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana kuangazia nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akunue uso wake na kupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi mengi mengi. Endelea kumshangilia Yesu na wakati wa praise karibu ili kusudi tuweze kumtolea Mungu shukrani zetu. Lakini wakati wote watakia usiku mwema na Mungu wa mbinguni aende pamoja na ninyi. Lakini tunawashukuru wale wote ambao wamekuwa kutufuatilia kwa njia ya Upendo TV na YouTube, lakini vile vile kwa radio Upendo. Mungu wa mbinguni awabariki huko huko mliko. Lakini vile vile hapo nje kuna kitabu cha mtumishi wa Mungu mwalimu wetu wa zamu katika wiki hii ambaye amefanyika baraka kubwa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ukiweza chukua nakala yako mahali hapo nje. Na Mungu aende pamoja na wewe sasa na hata milele. Amen. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy. Lion of Judah, we worship. Lion of Judah, Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy. Simba wa Yoda, Simba.